County Government ikiongozwa na His Excellency Honorable Josephat Kolnano. Ministry of Land, ingilia mambo ya Ministry of Land. Wale ministers ambao wameletwa pale karibu watatu sasa ama hata wanne hawajatoa solution yoyote. Angalia Ministry of Land, iko cartels wakubwa ndani ya Ministry of Land ambao kila wakati mtu mzuri anapoiko pale kama administrator wanahakikisha wana sabotage, wanahakikisha ametolewa na mambo ya kutransfer watu kila wakati. Tangu lini mtu atakaa chini na apange kazi na anatolewa haraka tena? Na mnajua kanamke mere hapa kuna shida na migogoro mingi kwa mambo ya ardhi. Kwa hivyo mimi nataka nipeane advice hiyo. Waangalie mambo ya Ministry of Land. Kama ni kuoffload kila mtu hapa atoke na walete watu wanaweza fanyia watu kazi na wapee time. Yes. Yeah.